Usiku kukiwa na baridi na kuna giza, anaongoza na wingu la moto. Anaondoa kibaridi na anaonyesha njia. Nataka nikuambie, sasa unasema umekauka, lakini haujakauka vile ungekauka. Haunisikii? Besi yenu ya keyboard shuka chini kidogo. Najua mnafanya kazi zuri lakini punguza kidogo tu dami. Kidogo. Na najua umeumwa, haulali, titi linakuuma limevimba. Hata hivyo jana umeniambia limeanza kutulia. Lakini wakati utapona niliona vile walikaa kaa, kumbe Mungu ni mwaminifu, alituliza makaa.